Oi. Yakuza the Great. I make it happen. Bang. Toka enza tani na anza kweli mika ni na anza vuka pa huko nigga tajika ara kuna tamaa mana anza burudika na saka zangu chapa huko na sukuma nigga nisha wachanganya kwa mbio zao za banya nisha kuwa ademaya kila siku kuwa gaya eti waone haya kati zangu za wale na flow ile mbaya na kuvunja za uta wana discuss kimo mchango kwa nafsi tamaa sikati na zidi ongeza kasi hadi na wakati wa kilegeza nacho then do it like that I do what I want one blue tick for the safe I make it wanna force school hit you do ya chopstick toka enzi za liki wakipiga ya mabiti always cheat cause I'm still next ziki na ujua toka enzi na ujua bana fafanua huko nigga shitua kuwa hakuna anayejua wazidi kwa madua pumza skill chini ya young huwa nachenda kama tasi siwa beta nafasi awa na kazi kazi wezidisha mvazi sitaki kwa mnafiki kwa video za laki na kaza nati na wanipati info gather info gather info gather info with his it's banana rap lion king rap boss swag samba and this shooter the commander taking it to new heights.